nanunua sukari shilingi 3000 naweza kuja nanunua sukari shilingi 1500. Ndio maana nimegombea ubunge hii nikatetee hayo sasa. Nikatetee vipi? Nikatetee hayo unayosema, bei unayosema nikakutetee. Kwani hiyo bei ikaweka nani? Ah, mimi sio mbunge sasa hivi, unanielewa? Ngoja. Wewe sio mbunge. Ndiyo. Najua sio mbunge. Ndio. Unataka kuwa mbunge. Ili nikatetee hayo unayosema. Yeah. Ili niwe nachukua kwa wananchi naenda kutetea bungeni. Ngoja. Hiyo sera kwani imewekwa na nani? Hiyo sera ya kufanya nini? Hiyo ya kutuumiza sisi upande mmoja wa muungano na kuwapunguza upande mwingine wa muungano. Haiwaumizi. Hatuumizi vipi wakati sukari tunanua sisi shilingi 3000 ndio 1500 sukari? Kwa kawaida wananchi wana mtetezi wao. Mtetezi wa wananchi anaitwa mbunge. Anasikiliza kwanza. Mbunge huwa anachukua maneno ya wananchi. Anayapeleka wapi? Bungeni. Nasikia. Haya maneno nao yasema haya lazima apatikane mtu wa kuyachukua ayapeleke bungeni. Mtu huyo sasa nataka kunichague mimi, alikuwa hayupo wa kuchukua maneno yako. Labda ni kweli kwa upande wako unaweza kusema hivyo. Lakini hii shida sio ya jana wala sio ya leo. Hakuna wa kuchukua maneno yako. Sio wa kuchukua kwa sababu achukua apeleke wapi na CCM ndio madarakani anatumizwa na CCM. Kwani hii serikali Magufuli huko mwaka ngapi? Nisikilize mzee wangu, nisikilize. Mbunge ni mtetezi wa wananchi. Sheria zinapotungwa wananchi wanampa sikiliza kwanza. Sasa mimi nakusikiliza, Mbona mimi nakusikiliza unamaliza? Sikiliza basi na mimi. Wananchi wanatoa malalamiko yao kwa mbunge. Mbunge anayabeba hayo malalamiko anayapeleka wapi? Bungeni ili akatungiwe sheria. Sasa wewe kama huna mbunge wa kuchukua malalamiko yako, nani atakwenda kutunga sheria? Ndio maana mimi nimekuja kukuomba unipe hiyo nafasi ili hayo nayo yasema niyachukue niyapeleke bungeni. Ndio maana ya mwakilishi. Wewe ni mjumbe, wewe unaomba nafasi ya jimbo. Ndio. Sukari sisi hatununui kijimbo. Sheria. Sheria. Usikize kwanza. Wewe unaomba tukuchague kama jimbo. Umeelewa? Sukari sio ya jimbo. Je, unajua kazi ya mbunge? Sukari, unajua kazi ya mbunge? Kazi ya mbunge? Kazi ya mbunge sio kutengeneza pesa tu kule. Shida ya maji Makongo inasumbua sana. Na mimi nashangaa anakuwa mtu mbunge kwa muda wa miaka 10 barabara bado ni vumbi. Mtu mbunge miaka 10 maji hayapo. Alafu bila aibu anapita tena eti nataka tena. Ulishindwa kufanya, unaweza kufanya ndani ya miaka 5. Mimi nataka watu wa Makongo tumpige chini. Kwanza udiwani tumpe Legasila. Hebu sema Legasila. Sawa sawa Na mbunge wako mpe mtu wa mbinguni anaitwa Askofu Gwajima. Na ukipe Chama cha Mapinduzi. Sana kata ya Makongo ina watu wengi wasomi, si ndio ? Kuna madaktari wengi, kuna maprofesa wengi wasomi. Desturi ya wasomi, wana kitu kinaitwa data analysis. Wanaweza kufanyia upembuzi vitu. Hebu angalia ilani ya Chama cha Mapinduzi, barabara za Makongo imezitaja moja kwa moja. Na juzi wakati mheshimiwa makamu wa rais anafungua kampeni kule Temeke, alitamka barabara za Makongo moja kwa moja. Kwa hiyo nataka kuhakikishia watu wa Makongo, safari hii ni tofauti kabisa. Nitasimamia na kuhakikisha barabara zote zinazosumbua Makongo zimetengenezwa zote, na baada ya siku chache tutakuwa na sherehe ya maji yatakuwa yanatoka Makongo na kila mtu atakuwa na maji. CCM oyee! Mishi, nani ana wewe unaweza gararu? Oya. Cheza mavi. Au ndo turuhu. Mtu mishi ajui. Mishi naonyesha. Sawa.
kata mwanangu, kata, kata, kata. Acha niangalie kwa swili, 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 swili. I love you, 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 I love